إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ukiamua kuacha uzinifu ukahifadhi tupu yako ukaamua kuacha kuangalia vilivyokuwa vya haram basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mbadala uliokuwa bora zaidi atakupa mume au mke aliyekuwa bora atakupa watoto wazuri atakupa utulivu wa macho yako Ukiamua kuacha kula vya haram kula mali ya haram basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mbadala uliokuwa bora atakutilia baraka katika mali yako Man taraka shay'an lillah عوضه الله خيرا منه اتكيا جambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi Allah atampa mbadala uliokuwa bora zaidi kuliko hilo aliloliacha Muhajirin walipoamua kuacha majumba yao na kuacha miji yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah akawafungulia dunia akawapa mashariki na magharibi ya dunia Hadha ta'awidh huu mbadala anaokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio lazima iwe kitu unachokigusa na kukiona Huenda Allah akakupa utulivu wa nafsi, furaha ya moyoni. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa daraja ya juu ya imani na yakini. Akakupa ridhaa, ukaridhika na ile hali aliyokupa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliulizwa mmoja wa wacha Mungu, "Mnasema atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampa mbadala uliokuwa bora zaidi. Wewe umeacha dunia, Allah akakupa kipi kilichokuwa bora na hali yako ni dhaifu?" Akasema, "Aridha bima ana fi." Allah kanipa mimi kuridhika kwa ile hali niliyokuwa nayo mimi. Hadha ta'widh, haya malipo yanaweza haya mbadala ukawa katika dunia au ukawa katika akhira. Wa thawabu al-akhirah mahma qal a'zam. Na malipo na thawabu ya akhira hata yakawa madogo kiasi gani ni makubwa kuliko thawabu dunia wa mahma a'zam. Kuliko thawabu za dunia hata yakawa kubwa kiasi gani. Dharratun fil akhirah khairun wa afdal min ad-dunya wa ma fiha. Chembe ndogo ya malipo ya akhira ni makubwa zaidi na nzuri zaidi kuliko dunia yote na vilivyokuwemo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Muhammad rasulullah, ya habib Allah. Allah.